Senior Dave TV. Okay, wacha niangalie kama wako hapa iji. Okay, thank you. Lakini huyu mama venye tunapeleka nanga bwana chief. Yes. Naweza omba tu muangalie juu hata naweza kuwa na vitu amebeba anigusie. Mimi unamuogopa? Mimi asikumuogopa. Mhm. Utawaona ni watu wa kisirani sana. Okay. Yes, how are you? Fine. Mhm. Chief. Yes. Habari yako? Yes, karibu, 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 karibu. How are you? Fine. Thank you. Welcome, welcome. Nimeona simu yako nikashindwa kuna shida gani? Allah. Sasa si umeitwa kwa peke yako. Unakuja na huwa nini? Unakuja huwa na huwa nini? Wewe umeniita. Mwambie chief arudi. Hii ni maneno yako. Wewe. Kwani nani? Kwani nini? Mbona utaki? Hii ni kibeti. Yeah? Hii ni kibeti. Sio akangi chini umeniita. Nimekuuliza swali moja. Karibu, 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 because mbona chief amekwambia vizuri ukuje na ukuje peke yako. Eh? Hapana, usikae na yule mtu na ndaiti. Hapa. Hii ni maneno gani sasa? Hii ni mambo gani? Kwa nini? Wewe Mama Miriam, Mama Miriam? Nini kuna shida gani? Hapana, hakuna shida chief, unajua umenipigia simu umeona simu yako. Wewe. Nikasema ni Unakalia apana, serikali. Unakalia mkubwa. Sijakalia serikali. Wewe nawe uko na shida gani? Uko na shida gani? Sina kwambia acha kusongea huyo mtu. Wewe unamjua? Unaona tumeitwa na chief. Wewe mama utabehave, unasikia? Huyu ni mtoto wangu si mama. Utabehave. Sawa, ujue uko kwa ofisi ya serikali. Sasa huyu alitengeneza. Na serikali. Yeah? Huyu sasa alitengenezwa, huyu unaona kama ametengenezwa. Oh, huyu ndiye alikuwa no what did you kuna mama alisema mtoto juu mama yake walikuwa anasema hana pesa kwa hiyo time. Wakasema atengenezwe atakuja kuwapata. Sasa juu maana hata nimesema uwaite ndio akuja warudishe pesa zenyewe. Haya. Atie babu pesa zake aache kusubua wananchi. Haya. Kuna David acha mdomo. Wewe nyamaza. Hebu nyamaza bi hapa nimeacha. I'm the chief. Sawa sawa. Na lazima uheshimu crown. Sawa sawa. Sasa nasema hivi. Huyu babu anataka kitu, anataka pesa yake atuonyeshe pahali maki yuko. Na tukikuita hapa tulikuwa na nia moja tujue ya kwamba huyu anahitaji pesa yake ndio atuonyeshe pahali maki yuko. So mmekuja na pesa kwa sababu hii kesi ndio niko nayo. Unamjua? Kitu kwanza, hello, hebu nisikize. Nisikize. Hebu nisikize, nisikize, nisikize. Yes. Munisikize. Na hii ofisi lazima iheshimiwe. Sawa sawa? I'm the area chief, unamjua huyu? Namfahamu. Haya, madam unamjua huyu? Unamjua? Nakuuliza. Nakuuliza. Okay. Wewe, wachana na mtoto wangu. Jaribu nionge. Wewe. Jaribu. Mwambie jaribu hivi. Wewe. Jaribu. Nani, madam? Hii ni unajua hii unaheshimu crown. Sawa sawa. Heshima kubwa lakini Ibrahim vile mnabehave. Unajua chief ningeomba tu na ofisi yako. Sasa mahali kuna senior dev. Ndakwambia nisikize. Niwe niita ama nimekuita? Niwe umeniita. Ni unajua ni shida gani nimekuitia? Nataka kujua. Unajua huyu? Unajua babu? Namjua. Unamjua? Haya, kuna shida gani? Na Mark kuna shida gani na Mark na yeye? Shida gani iko? Okay, shida yenye iko na Mark. Huyu mtoto wangu alikuwa amerogwa. Mhm. Na huyu mtoto wangu wakati alikuwa amerogwa na mwanaume alikuwa anajiita Ndoro. Mhm. Sasa vile kulienda sijui vile kulienda Mark akafuatilia hiyo kesi. Wakati alifuatilia hiyo kesi, wakati walipatana hapa kwa senior Dave, mimi sikuwa nimeenda Tanzania. Sasa mimi kupigiwa simu nikamwambia siwezi patikana. Siku ya mwisho mimi kukanyanga hapa niliwaambia nitarudi hapa wakitibu mtoto wangu, wakitibu mtoto wangu. Sasa hapo ndio hapo nilipigiwa simu nikaambiwa mtoto wangu anatibiwa na inahitajika pesa. Na raundi ya mwisho kukua hapa hata tulikuwa hapa na mother in law. Unasikia? Anajiita mother in law lakini mimi si mother in law wake. Unaona? Wewe. Wacha kuna serious case inaendelea hapa, wacha hiyo mchezo sitaki. Sasa na watu wanakaa ndio wazima. Sasa alikuwa amefanya hivyo. Wacha kurudishia pesa simu. Sasa mtu anaitwa Ndoro akatuambia tumpe pesa zake ndio apee babu. Babu naona kama ndio huyo. Sasa Ndoro mimi ile pesa alikuwa anaitisha sikuwa nayo.
Nyanya huyu mtoto akajitokeza. Akasema aje ataenda uze sijui shamba. Mimi nilikuwa niuze paka ilikuwa hapo. Na tufaranga nilikuwa na watu hapo. Sikuwa na kitu. Nilikuwa nimeambia Ndoro nimpe hiyo paka. Juu hata ilikuwa na mimba. Na kambuzi kamo kamoja. Aende ajue vile atafanya at least atengeneze mtoto wangu. Sindoro alikataa. Mimi maskini wa Mungu ningefanya ni mimi sikuwa na chochote. Haya, nyanya huyu akajitokeza. Akasema ameenda kuuza shamba. Ndiyo akuja afanye nini? Aletee Ndoro, Ndoro apelekee babu pesa ndio mtoto wangu atibue akue mzuri. Na mimi wakati niliangalia nikaona nyewe nyanya huyu amejitokeza kama madhaniro, lakini sasa si madhaniro eh. Wacha tu nitumie jina ndio uelewe. Mimi nikajua sasa bahati mzuri ndio hiyo. Mimi nikawaachia mtoto wa wakitaka kukula na senior devu akule ama wapeleke mahali walipeleka. Juu kama huyu mtoto kama si studio senior devu hiyo mashida yote ingeni. Sasa ile shida imetuleta hapa. Haya, huyu anahitaji pesa yake. Unajua ni pesa gapi anahitaji? Alikuwa anahitaji 1200. 1200. Sasa hiyo pesa iko wapi? Tumrudishie ndio atuonyeshe pahali maki yuko. Yes. Atuonyeshe pahali maki yuko. Sasa mimi maneno ya Mark, unajua Mark, sinisikia ni alisimamia gharama ya huyu mtoto. Mimi sikuwa. Si ndio hivyo? Ndio hiyo. Mimi sikuwa. Sasa ndio na unisikize madam. Nasikiza. Unanisikia? Nakusikia. Nataka utujue ujue ya kwamba tunataka 1200 gapi? Bili ambayo utatoa ndiye tupatie huyu mganga babu ndio afanye nini? Sibebe utatoa. Shosho. Ngoja. Ya? Ndio ndio tupatie nani? Huyu babu ndio tuweze kupata mark pahali huko. Kijana wenyewe sasa anaumia pahali huko. Hata mtoto wangu aliumia chief. Kwa hivyo sasa unaweza simama kusema kijana wenyewe anaumia mahali yako. Kwa nini wakati mtoto wangu alikuwa anaumia chief siku kupata? Nilikuja kwa ofisi yako nimekutafuta nimekutafuta. Ofisi yangu ofisi yangu inakuwa 24 hours mara. Nilikuwa napata huyo mtu umeweka hapo na ananiambia sijui ni. Na usinirushie usinirushie mdomo sasa. Sina ubaya mkubwa. Anasema usinirushie mdomo unasikia? Ah, sina ubaya, sina ubaya chief, sina ubaya. Sawa. Sina ubaya. Usinirushie mdomo. Sina ubaya. Yes. Uheshimu crown. Sina shida, si ndio nakuelezea. Huyo mtu unachanga hapo ananiambia ni book appointment. Sasa mtoto wangu anakula nyasi. Mtoto wangu anajikunia, ajielewi. Nimekuwa nikisumbukana nikisumbukana huyu mwanaume anaitwa senior dev. Ananizungusha ananizungusha. Sasa imekuwa aje tena umeniita hata afadhali ungeniita kwa ofisi yako. Ndio tumekuja hapa kwa sababu babu yuko hapa kwa hii area. Na kitu ya pili, tunahitaji pesa. Huyu apewe pesa yake. Ndio tupate pahali maki yuko. Unanisikia? That's ndio kwa maana nimekuita hapa. Mko na pesa? Na wewe utajibu venye unaulizo. Na ujibu. Ndio sitaki mdomo. Sasa unaona venye anaongea hivyo. Ah ah. Kuna venye anaongea. Pole. Pole. Si venye naongeanga hivyo ndio naongeanga. Na usitaki niongee vibaya mbele ya chifu hapa. Naheshimu hiki round ningekuonyesha hata unanijuanga. Ningekuonyesha ningekufanya. Sawa, sasa tu. Sasa mimi maneno ya pesa mtoto alitibiwa hapa kwako. Ni kweli ama ni uongo? Nani na nani alikuwa? Uko na pesa ama? Mimi nilikuwa. Wewe tunataka kujua kama uko na pesa ama una. Sasa unaitisha pesa ama ni huyu? Huyu ndiye anaitisha pesa yake, si ndio? Acha tuwape pesa kwa kijana. Wewe hebu itisha pesa zako. Hebu itisha pesa yako sasa. Nataka pesa. Unataka pesa kutoka kwa nani? Kwa mama mtoto. Mama mtoto, ukitibu nani alikuwa hapa? Ukitibu nani alikuwa hapa? Mark. Mark na nani mwingine? Na huyo jamaa anaitwa Senior Dev. Na huyo jamaa. Mimi uliniona? Uko na pesa ama una? Nilikupea kazi. Acha basi mtoto wenyewe hata sasa hivi kukichaka. Nilikupea kazi. Mimi Mark si ati ni mtoto wetu, mtoto wangu ako sawa. Mtoto wangu ako sawa. Sasa huyo mwenye unaita Mark, mimi sina shida hata wangu acha hata yeye akule manyasi vile wangu alikula. Kuna shida nyingine? Unaongea hivyo mbele chief? Hapana, acha niongee mkubwa. Usiongee hivyo, unasikia? Acha niongee mkubwa. Nataka na si tumesema kuna kitu tumeongea. Tumesema hii kitu kwanza serikali. Unasimama na mimi nasimama. Nasimamia nani? Usitape mamangu. Wewe, hebu utaacha tunataka pesa. Wewe nani nilikwambia utibu mtoto wangu? Pole. Unamgoka hivyo kwa nini? Pesa iko wapi? Kwani wewe chifu uko na right ya kugonga mwanamke?
mwanamke mwanamke agongangu na serikali. Jaribu niguze. Jaribu niguze. Usinigonge mimi hata mimi niko na rights zangu na usiniguze. Kama kesi imeshindikana nipeleke kotini tupatane huko na usiniguze tena kama chief. Usiguze. Wewe. Haya, ebu ongea na babu. Naongea naye nini? Sikumpea kazi. Sikumpea kazi. Pesa itatoka wapi? Sijui, mimi sitengenezangi pesa. Na wewe si rugume. Unanigonga? Unanigonga? Wacha kuongea na wao, wacha kuongea na wao. Ebu just ebu keti. Ebu can you sit down? Ah, sio lazima. Unanigonga mimi? You office unajua ni nani? Wewe ni chief uko na right ya kuonga mwanamke kama mimi? Of course. Kwa nini unabia? Right. You've got a right to listen hata to me. Hata mimi niko na right zangu. Sawa, ebu keti. Kaa chini. Hata kama wewe ni chief wetu unvuka. Ebu keti hapa. Keti hapa because I just want to follow up. Hata mimi nakasema usiniongeleshe hiyo. Mtoto wangu mwenyewe yako wapi? Ebu keti hapa. Mtoto wangu ndio huyu. Yes. Ebu keti hapa. Yes, my daughter. Ako hapa. Wakati nilikuwa nasumbukana mtoto wangu alikuwa na shida. Ulikuwa wapi kama chief? Ulikuwa wapi wakati mtoto wangu alikuwa anakula nyasi? Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Wewe nyamaza, shut up. Unajua uchungu wa msichana wewe. Keti. Bora sinanijua. Jaribu. Pokera. Jaribu. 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 Ebu keti. Just. Hata kama ni serikali lazima cool down. Yeah, keti, ebu keti. Wewe. Nani alikupea kazi? Nilikupea kazi ulikuwa na wewe wapi? Mimi nataka mtu mwenye anasema atalipa pesa yangu. Nani atalipa? Nani anasema atalipa? Nani alikuwa pesa? Na hiyo atakupa. Na ndio maana nampesa. Yes, mimi mtoto wangu ako sawa. Sisi tunaweza enda. Yes. You can go. We ebu ni ebu keti mama. Mama keti. Mimi si mama. Eh, sinitengeneze. Ebu mama keti, wewe si mtoto wa familia. Sina ndefu achana mtoto wangu sawa sawa. Uko hapa. Ni crown usimamie sina ndefu. Hapana wewe ebu keti. Just keti. Kuonga ewe. Sit. Wacha nikwambie chief. Ebu quiet. Quiet. Bwana chief nakuheshimu sana. Thank you sir. Thank you. Nakuheshimu. Thank you madam. Lakini hapa ni kama mlikuwa na nia ya kutaka kunitesa na mtoto wangu. Sio. Tunataka kufuata ukweli. Unanisikiza? Uko na masikio? Hebu nisikize. Kumbuka ngoja. Hebu nisikize. Kumbuka saa hii si ule wakati mtoto wangu alikuwa anakula nyasi. Wewe mimi ndio naongea. Mimi ndio naongea. Unasikia? Mimi ndio naongea. Sikiza. Unaongea. Hata wewe bila unaongea ufuati nini bali. Heshimu clown. Heshimu. Ah, naheshimu lakini hata wewe unataka uniheshimu. Basketi. Umepewa kazi juu yangu na huyu mwingine na huyo mwingine. Keti, keti basi. Kwani kazi ya chief ni keti? Sina mkombe uketi. Niongelesha pole chief. Basketi. Wacha unishautia hivyo. Keti. Wewe hata mimi niko na right. Hata mimi nachagua wewe niko na kura. Yeye ndiye anakuambia sijui ni kama walio wote na wao. Niko na kura mimi. Wewe na usinirusharusha mkono. Sawa. Wewe mama shida hapa akiongea bana. Sasa endelea. Haya. Babu amesema una ofisi. Kwani hapa ni kwako? Hapa ni kotini. Si umbele kotini wewe. Nitakupeleka kotini. Nimefungwa kotini, nimezoea. Those I don't care. Unasikia? I know them. Sina mjua. Unasikia? Umesahau? Unaona ile kesi nyingine ulinipeleka kulienda aje? Kwa yule mama pale chini. Eh, nilimfanya aje? Eh? Nilimfanyia aje? Walikuja wakapigania kwa ofisi. Hebu mwaleze. Eh? Wanakuja kupigania kwa ofisi. Mwaleze. Nawajua. So, hapa tumekuja, sikiza. Ah, kwanza mweleze, mweleze. Ah, sikiza. Mweleze. Hebu sikiza. Si umpe tu kaondoka dogo. Madam, unajua huyu? Wacha, sina kujua. Wacha hiyo kibere. Huyu anijui vizuri. Wacha kiberebere, wacha kiberebere. Sasa tuko ofisi. Unajaribu kuelezea. Tuko ofisi ya chief. Unajaribu kuelezea. Sikiza. Hebu nisikize. Wewe, mimi wewe madam, hebu nisikize. Sawa. Haya. Na uongee pole. Bado uko unaongea. Sawa. Tunataka kujua vile huyu mtu atapata 1000 zake, atapata pesa. Nisikize. Atapata pesa zake 1200. Kaa chini. Unafanya nini? Kwani unajionanga uko msafi kiasi gani? Kaa hapo. Ni vile unasikia nikinuka mzuri. Songa karibu na mimi. Tumekuja hapa kutatua hii maneno. Oh. Sawa sawa. Hatuja kuja vita. Lakini ukumbuke mtoto wangu ako sawa. Sasa. Sasa huyo mwingine. Martin na wewe kaa chini. Kuna hii nini? Yes. Siwache huyu msichana ni pay respect. Mimi ni msichana wako. Unaona? Mamangu ndio msichana. Unajua? Unajua chief kazi yako naona kama uijui. Hebu keti. Mimi ni msichana wa huyu. Wewe ni kimama. Hebu keti. Mimi ni msichana. Hebu keti. Mimi ni mama yako. Mimi ni mama yako. Mimi ni mama yako. Ai, wewe. Wacha ni tabia mbaya hii. Wacha. Konga, konga, konga. Sipambia. Kwa kalea. No. Okay. Unajua mimi ni chief wa area.
Kike wako mbaya. Unaniona hapa? Chief, unaona nani hapo kile hapo? Unaona nani hapo? Nyamaza, nyamaza. Unaniona hapo? Acha, acha, acha. Acha, acha, acha. Kuna kitu mbinguni, unakuja. Acha, acha. Unaona nani hapo hapo? Acha, acha, acha. Chief, hebu acha. Unaona nani hapo hapo? Acha, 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 acha. Sasa hii mambo gani hii? Ni tani. Ah ah, nyamaza, nyamaza. Madam, wacheni vita, wacheni vita, wacheni vita. Tuko kwa ofisi ya chief. Tuko kwa ofisi ya chief. I'm sorry. I'm sorry. Unajaribu kucheza mimi si ndio? Ah ah. Unataka kunirep si ndio? Madam. Unataka kunirep si ndio? Madam. Koja, si nimerepu huko hapa. Ah ah. Eh, unataka kunirep si ndio? Ah ah. Nyamaza, nyamaza, nyamaza. Wewe. Nyamaza. Hey. Taribu. Sasa what is this? Sima ndio ulikuwa unataka. What is this? Sima ndio ulikuwa unataka. What is this? Wewe. Nani wa keti keti. Kwa nini umkatazi? Nimemkataza. Huh? Dev, tulia, tulia. Kwa nini umkatazi? Tulia, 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 tulia. Huh? Tulia, tulia. Mwambie akalishe chini. Tulia, tulia hata keti keti. Mwambie chini huko. Kalia. Wewe amka. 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 Wewe, hebu hebu acheni vita. Wacha vita. Wacha vita madam. Mama Miriam na kujua kutoka kitambo. Sasa hii mambo gani? Hebu mko kwa ofisi ya chief. Na niko hapa tu tunahitaji. Na chief, chief na ngongo kwa kupatia. Respect, respect. Wewe uje mkoka na mbisha wako. Andika statement. Taandika statement. Andika saa hivi. Taandika, taandika. Andika statement. Taandika, taandika, taandika. Na uharakisha. Haya, hebu kuja, kuja, kuja. Babu. Babu, kuja, vita imeisha. Madam, kalia. Najua ulikuwa umerogwa ndio hiyo. Lakini ketini. Wacha kushinda ukirudia jina sana. Sawa, sawa, sawa. Sasa hapa tuko tunataka kusofu hii maneno. Atuko, kila mama najua hata hujapika lunch. Baba sijakula, nibaiye chakula. Ah, okay. Eh, acha tutatue hii maneno. Ah, nibaiye chakula, umenitazia. Sasa hapa vile iko sahihi. Wacha na umwenda wazima. Vile iko. Unamesahau vile walikufanya. Hebu nisikize, nisikize. Just listen to me. Hawezi. Listen to me, listen to me, listen to me. Lakini round hii ni sisi tunasema. Mama Miriam. Ah, ah. Round hii, ngoja. Mama Miriam ndio huyu. Round hii ni kubaya, sawa? Pia chunga. Eh, round hii ni kubaya. Sawa sawa. Kosa pesa mama. Sawa. Kosa haya. Pesa. Round hii ni kubaya. Haya, jibambe. Fanya hivyo uliambiwa na ndoro, fanya haya. Hebu keti, keti hapa sasa basi. Keti mama Miriam. Mama Miriam, yes. Hapa tumekuja kusofu. Hata mimi naweza kuroga sasa. Heshima. Heshima tu. Ai, tufanye ni heshima. Heshima tafadhali. Ama nitane tu pelekwe ndani wote, lakini saki ifike hapo. Sasa nataka tujue tutapata pesa ya 1200 huyu alipwe namna gani ndio tupate yule mark. Nisaidie mama Miriam. Account yako ina kitu tifu. Mimi account yangu mimi si kwa mahali pale. Mimi nimekuja ku solve. Na ndio kwa maana kesi imeletwa kwa. Unajua kuna swali nimekuuliza na huku nijibu. Wakati mimi nilikuwa na shida. Wakati mtoto wangu aliteseka. Wewe mbona huku kuja? Mbona? Usofu. Na wakati huo, wakati huo mimi nilikuwa live. Sikuwa area. Sawa sawa. Na mimi ikiwa area yangu hii na nimepewa off na serikali, lazima nikae wapi? Nyumbani kwa. So wakati nilikuja ndio nilisikia ile maneno na assistant chief alikuwa already ameso ile maneno. Ndio unanigeti sasa? Akusofu, akusofu, alisofu nini? Bas, bas, mimi nilikuwa leave. I was on leave. Haya. Sasa nataka tujue ya kwamba huyu babu anahitaji pesa yake. Ndio? Ndio. Na mimi nilikuwa nafikiria wakati nimekuita hapa labda mlikuwa ulikuwa na pesa ili tuweze kufanya nini? To solve. Hii maneno ndio huyu babu atuonyeshe pahali maki huko. Yeah. Sasa niko na swali. Umesema ulikuwa live. Ni kweli? Yeah. Wakati ulikuwa live. Wakati mtoto wangu amekuja akakuwa mzuri. Maka akakuwa ni yeye amerogwa. Hapo ndio live yako imeishia. Bwana chief. Hebu sikiza na unisikize vizuri mama. Nasikia, nasikia. Nilikuwa live. Sawa sawa. Nasikia. Na wakati nimekuja ule assistant chief nilikwenda kwanza nikalii vizuri. Unajua kwangu sina kama hiyo. Acha kwanza. Kazi nzuri mama. Ndio mama nani akuja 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 nionyeshe nini? Ama anionyeshe nipate records ya vile kulikuwa. Kazi nzuri. Unajua vile hebu nisikize. Nipate. Sina kakiti kama haka kwangu.
Ni kazuri bwana lakini, chief. Lakini heshima. Na unajue ile ile nini? Ile sira nimekuitia mahali hapa. Sawa sawa. Nataka tujue ya kwamba hii pesa itapatikana wapi? Tutaingia kama hii. Hii pesa ita exactly. Ah, tuendele bwana chief. Sio baya. Nimesema kama hawa wanakanyaga. Ah, saki vita. Saki vita, saki. Karibu. Karibu wane. Yaani mnapigania kwa ofisi ya chief. Ni wewe, tulia. Unatoa pembe sini ya Dev? Tulia. Sina defu ni msana mimi? Tulia. Kaa chini. Tulia. Wacha uwetie. Juru hapa ya venye inaonekana. I'm sorry. Na huyu mtu ni kama amekunywa changa. Sorry. Unaona? Sijui. Usipige. Unaona ni anachokoza? Sina defu. Unataka niharibu? Tulia, sina defu. Nipe ruhusa, niharibu. Hapana, usiharibu. Nipe ruhusa. Usiharibu. Niharibu chief. Usiharibu. Mkataze mumfukuze nje. Sina defu, tafadhali. Sawa. Listen to me. Tuheshimu hii ofisi na tuheshimu clown. Sawa sawa? Si mwambie keti. Kama hana pesa si waende tutafute. Si mwambie tukiongea vizuri. Ah. Tunataka. Umeenda aje? Ah, sikiza sasa ndio hivyo. Mambo mazuri. Kalia kitu kizuri. Yeah. Tunataka. Kwacha nikae vizuri chief. Vile hii pesa itapatikana. Yeah. Situza hii kiti. Sasa nikutafuta zinatafuta ngo. Ndio. Eh. Hii kwani hizi viti mpea 20 bob daily zimetosha? Kwani nawe ulirogwa na ukarogeka na ukakubali? Tafadhali chief. Sorry. Ukirudia hiyo tena. Sasa hii hata iko sawa. Sasa hii uko sawa. Iko sawa kabisa. Ukirudia ni kama ulifurahia sana, si ndio? Yeah, you are very okay, you are very. Ni kama ulifurahia sana chief, si ndio? No. Madam. Si 20 bob kwa sawa. Unajua wewe Kirauni. Na Kirauni hata hivi. Simu Kirauni. Wewe utakuwa unatafuta 20 bob na mimi natafuta 30 bob, tunampea 50 per day. Eh, by the way. 100k hii kesi hii. Wewe bwana Mark. Chukua kabu. Mark. Where is Mark? Wapi unaona Mark? Where is Mark? Have you seen Mark? Yo baba Mark. Wacha niseme bwana chief. Right? Yes. Kuna mama fulani ambaye sijui ni soso yake ama nini. Acha nimpigie simu. Usiite kila unataka kuita kila kimama. Acha aitwe. By the way, sasa anaenda kuuza shamba. Sielewa atauza shamba. Watu waindi watatoa pesa. Watu waindi watatoa pesa. Watu wangapi? Hivyo ndo nasema. Walisema watatoa pesa. Yes. Na huyu hata alikuwa analia hapa. Akisema tumshirie. Sasa inacheka nilie nini? Nilia nini? Hebu sikiza. Oh. Wewe sikiza mama. Sikiza. Ni mtoto. Ni mama. Sawa, sikiza. Nishakupigia simu. Hebu nyamaza. Mama anakuja. Alikuwa anatoka Western, sijui ameniambia aje sijasikia. So I think hata karibu kufika. Kitu mtafanya? Wacha mimi nikati hii video. Au mama usubuane na wao. Mimi si mama tafadhali. Hapa kuna mama yako, unanga adabu. Kama ni ile botoni. Mimi ni mama. Ngoja kata naye. Sawa. Mimi si mama. Hawa lazima watoe pesa. Haya. Mimi ni mama. Na si umeita huyo kama mama? Unaona anachokoza chief. Kazi yako ni gani jamani? No. Mtoto wangu akipigwa ukiwa hapa tena. We want peace. Mtoto wangu akigongwa ukiwa hapa tena chief. Sawa. Utaharibika. We want peace. One piece. What?